<mucho>, ukizunguka cena umguna kule madara ya uchukufule wakaona masira ya bugu madara ya uchukufule aka

Waka-taku, ya-takuaka-be, mu kabinita-mu-una-boteta,

bwana yesu asifiwe waimbaji mungu hawabariki sana kila siku mkiimba mnaleta wimbo unao ambao una ujumbe wa pekee wenye mguso wa ajabu mungu aendelee kuwatumia sana tuikatae nini dhambi nadhani huo ndio ujumbe wao mkubwa kwamba tuikatae dhambi uh, tuliendelea kuangalia jinsi ambavyo mungu ameamua kutuletea nuru kupitia yesu kristo ambaye yesu kristo tumemwona ndiye nuru mwenyewe mungu katika mwili ambaye amekuja kutupatia habari njema na tumegundua ya kwamba anaendelea kujifunua kila siku katika maisha yetu ili tuweze kumfahamu niliahidi ya kwamba tunaanza mada mpya ambayo mada hii itakwenda mfululizo mpaka tutakapomaliza mikutano yetu ni mada muhimu sana nilitamani tuanze kuelewa jinsi ambavyo mungu anatupenda tujali akatupatia mafunuo haya aliyotupatia kuhusu yesu kristo sasa tunaanza kuangalia kitu muhimu sana katika maisha ya kila mtu na somo la leo lina kichwa kinachosema mungu anapoongea na wewe mungu anapoongea na wewe na wakati mwingine nilitamani ukipatia kichwa kingine tena ambayo inasema mungu anafananaje lakini vyote vimebebwa katika somo la siku hii ya leo na kwa sababu ni somo nyeti na ambalo linahitaji sana kulielewa kwa masikio ya ndani kuliko masikio ya kawaida ni waombe wote tusimame tuweze kuomba uongozi wa roho mtakatifu ili kuweza kuelewa vizuri somo la leo na tutakapoendelea hadi mwisho wa kambi hili tuombe asante yesu kwa neema yako maana tunaanza sasa kuingia katika mada mpya namna ya kusikia unapoongea na sisi hakuna awezaye kufafanua maneno haya usipomjalia wewe hivyo na kusihi ukanijalie kueleza vizuri ukawajalie kusikia na kuelewa kila mmoja amfikie katika uelewa wake na lugha ya kwake ili aelewe na baadaye ni uzima wa milele neema yako inatosha kwa jina lako yesu tumeomba na kuamini amen uh, mungu anapoongea na wewe mungu amekuwa akiwasiliana na viumbe vyake siku zote kwa njia nyingi na kwa namna nyingi hii ni sentensi ya kwanza ambayo natamani iweze kuisikia mungu amekuwa akiwasiliana na viumbe vyake siku zote kwa njia nyingi na kwa namna nyingi binadamu alidhani ya kwamba ni yeye peke yake ambaye mungu anaongea na yeye lakini kila kiumbe ambacho kimeumbwa na mungu kuna namna ambavyo mungu anawasiliana na kiumbe hicho na viumbe hawa wanamwelewa mungu anapoongea inachonisikitisha ni kwamba wakati mwingine mwanadamu ndiye ameshindwa kumsikia mungu anapoongea ilitakiwa mwanadamu ndiye ayo wa kwanza kumwelewa mungu kuliko hata viumbe wengine kuna, kuna vitu ambavyo wanaviitaurica ni, ni, ni majanga kama upepo au vimbunga ambao vinatokea duniani mara kwa mara vimekuwa na mdahalo mwingi sana vyanzo vyake wanasayansi ukiongea nao watakuambia vyanzo vyake kisayansi lakini watu wa dini watakuambia mara nyingi vimbunga majanga ya vimbunga yametumika kama ujumbe ambao mungu anautumia kuwafikishia wanadamu mara nyingi sana sasa mimi ninaamini zaidi upande wa wanatheolojia kuliko wanasayansi ya kwamba hizi hurricanes zote zimekuwa ni ujumbe mungu anatuma ujumbe duniani kwa mfano nakumbuka kuna kitu kinaitwa tsunami nakumbuka eh? naongea na watu watunabinadamu eh mwalimu yeyote anatamani wanafunzi wake wao wanamjibu mshike mkono jirani yako mwambie pasta napenda tumjibu e, ndio najua naongea na watu sikiliza sasa sunami mnaikumbuka he wakati imetokea sunami inaaminika ya kwamba kuna, kuna matukio machafu yalikuwa yanaendelea katika fuko za bahari kwa hiyo wakati imetokea ilitokea ilisomba watu wengi ambao walikuwa hawana dhana ya mungu katika akili zao lakini maeneo mengi ambayo hutokea matukio kama haya ni zile nchi baadhi ya nchi hizi sio zote ni nchi ambayo zimefikia kiwango cha kukataa uwepo wa mungu kwao ni, ni ujumbe ambao mungu anautuma sikiliza sentensi hii ya pili viumbe vyote vilivyoumbwa na mungu vinawasiliana na mungu wanyama wamekuwa wakipata ujumbe wa mungu kupitia binadamu au moja kwa moja toka kwa mungu na pozi kidogo wanyama wamekuwa wakipokea ujumbe wa mungu kupitia kwa binadamu au wakati mwingine mungu ameongea na wanyama moja kwa moja unaweza ukasema mchungaji nipatie mfano ili niweze kukuelewa ni hivi wakati wanyama wanaingia kwenye safina waliambiwa na nani waingie mjumbe gani alitumika kuongea nao nuhu nuhu aliambiwa na nani kwa hiyo mjumbe wa kwanza kabisa kupokea ujumbe alikuwa ni mtu akaufikisha kwa wanyama tuko sawa angalia tukio lingine kwenye kitabu cha yona sura uh, yona mbili fungu la kumi utasoma kwa muda wako sa hivi andika tu nifuatilie tupelekane na muda wetu yona mbili kumi bibilia inasema mungu akaongea na yule nyangumi na kuuliza swali nyangumi alisikia ujumbe wa mungu kupitia kwa mtu au alisikia moja kwa moja moja kwa moja mungu aliongea na nyangumi moja kwa moja mnakumbuka kuna kuna mtawala mmoja nabii nabii ni nabii mmoja ambaye alikuwa anakwenda kuwaloga wana wa israeli mnamkumbuka alikuwa anaitwa nani baalamu nani ambaye aliongea na yule punda wake moja kwa moja malaika wa bwana ujumbe ulipitia kwa malaika ukafika kwa punda kwao kuna wakati mungu anaongea na viumbe wake moja kwa moja au kuna wakati anapitia kwa mwanadamu sikia hii viumbe vyote vilivyoumbwa na mungu vinawasiliana na mungu ii lazima uiweke akilini mwako lakini katika masomo haya mpaka mwisho nitakuwa na kuonyesha jinsi ambavyo mungu anaongea na wewe hii ilipelekea nikaandika kitabu kimoja ambacho kimetoka mwaka huu bado yani sio kwamba ni cha zamani ni mwaka huu kimetoka hitua, namna ya kuisikia sauti ya mungu kwenye kitabu hiki nimeelezea vitu vingi ambavyo huenda katika Uh, masomo haya sitavigusa vyote lakini vile vya kwanza kabisa nitakufundisha na vingine huenda utavipata kwenye kitabu hiki tumekuja na nakala chache kidogo pale utazipata lakini sikia hii mungu ni nani na mwanadamu ni nani mm -hmm. Nitazame sasa tofauti ya wewe sisi wote hapa ambao tunaendesha magari ni madriver lakini hatujui magari yanavyofanya kazi na kuna madreva makundi mawili kuna madreva wa familia kuna madreva kitaaluma mwisho wa kunukuu sio kila dreva taaluma yake ni udreva hapana kuna madreva ambao wao kitaaluma wamesomea udreva na kuna madreva ambao ndio akina mimi hapa tuna leseni za kuendesha familia nipungie mkono kama unaanza kunielewa sikiliza sasa vivyo hivyo wewe ambaye unajua kuendesha gari kuna vitu vingi kwenye gari huvijui lakini fundi anavijua hata mafundi pia wana madaraja kuna fundi anajua kutengeneza Land Rover tu yee ni mtaalamu wa Land Rover ukimletea gari ya kisasa ataharibu msinione hapa nilipo mimi nimeshaingizwa hasara ya milioni 34 na fundi kata kila kitu gari kakaanga injini kabisa na yeye ni fundi ni fundi kwa magari saizi yake ukimpelekea mandolini anaweza ukimpelekea eh, lendi Cruiser ya, ya, ya mwaka tisini na tatu anaweza ila ukimpa gari ya elfu mbili na sita kwenda mbele anaona doti ila kukiri kwamba hawezi hakiri bora na ya ya vitu ili uweze kujua mungu anavyoongea lazima umsikilize mungu aliyekuumba akuambie anaongeaje na wewe na ili uweze kumsikia mungu anavyoongea lazima umjue mungu ni nani hapa tulipo tuongee ukweli tuache unafiki asilimia kubwa ya wakristo ukauliza mungu anafananaje mungu ni nani mungu yukoje kuna anayejua na kama wako wanaojua ni wachache kabisa maana walisikia mafungo wanasema na tufanye mtu kwa mfano wetu kwa sura yetu wakatawale samaka wa bahari uliza, he, na ndege waangani kwa ukiwauliza ehe mungu wanafananaje nakwambia nikijiangalia mimi naona jinsi mungu anavyofanana nao nawauliza maswali ni jibu kama unasema mungu anafanana wewe wewe unapua na mungu je anapua maana pua yako ni ili unuse ni ili uweze kupumua usife mungu hapatwe na mauti anahitaji pua ya nini mshike mkono jirani yako mwambie unaanza kuelewa au unalewa ukiniambia kwamba unafanana na mungu na mi nakuambia sawa bibilia imekuambia umeungwa kwa sura ya mungu na mfano wa mungu si ukatalii swali wewe una tumbo je mungu naye ana tumbo tumbo lako ni ili litunze chakula limengenye lisambaze kwenye mwili ili usife mungu naye anakula nini habari ya jioni hiyo Kwa kabla ya kuanza kusema mungu anaongea na mimi lazima ujue anafananaje ukijua jinsi anavyofanana itakusaidia mungu ni nani hasa sikiliza hii mungu sio kiumbe maana hajaumbwa yeye ndiye aliyeumba kila kitu mungu hana mwanzo wala mwisho pia hana umbo kama la mwanadamu japo kuna wakati amejieleza kwamba ana umbo kama la mtu na kidogo kidogo iliingia akilini mwako utamwona kuna mahali amejitaja kama mtu anakwambia utanijengea namna gani maana dunia ndiyo sehemu ya kuweka miguu yangu sindo hivyohanaezakusema hey, mungu ana miguu miguuna mi miguu na, na twende hapo kwenye hiyo nchi kwenye miguu ya mungu na kama kungekuwa kuna taifa hapa duniani ambako miguu ya mungu ipo hilo taifa lingekuwa tajiri kupokea kungekuwa kuna eneo ambako pindo la vazi lake linakaa basi watu wangejaa humo ili angalau kuligusa wapone magonjwa yao nipungie mkono kama unaanza kupata picha sasa angalau kidogo sikia sasa hivi mungu anafananaje basi waisraeli kuna wakati walimbishia musa kila wakati musa mungu wa mungu wa wakakaa kikao wa mzee usitudanganye kuna vitu unatengeneza vya kwako unatuambia mungu ndio amesema sasa mgogoro uko wapi asema tunataka na sisi musa akamwambia mungu hawa jamaa wanataka wakuone mungu akamwambia hamna tabu waambie waje siku tatu wajitakase chukua kila kabila mtu mmoja mmoja tabora kuna makabila mangapi hapa eh? hata idadi haijulikani kwa hiyo chukua mnya mwezi chukua mmoja chukua mgogo mmoja chukua mgogo wewe njoo huko. akaenda jamaa wamefika wako hapo ukienda mahali ukiambiwa ukikuta mwenzako anachukuliwa mpaka chumbani jua hilo ni tangazo kwamba huyu yupo karibu na hii familia kuliko wewe Hallelujah hiyo e, ni status ile mungu tu anatoka naongea kwa jinsi ya kibinadamu huenda akawaambia tu habari zenu wewe moto radi tetemeko moshi na huenda kipande cha jiwe kikavunjika huenda na wakaona kitembea juu kinavuma wakamwambia musa kama hivi ndivyo anavyoongea endelea kuongea naye utatukuta kwenye mahema huko chini tuletee ripoti maana hatuwezi kumsikiliza kwanza musa we ni shujaa unamsikiaje mpaka anapoongea anamaliza namna hii nikwambie kila mtu aliyeko hapa ana picha yake ya mungu katika akili yake kila mtu kuna watoto fulani waliambiwa hebu choreni picha ya mungu walikuwa ni watoto wa nasari choreni picha ya mungu kitu cha ajabu ambacho kilinishangaza watoto wetu wana picha ya mungu nzuri kuliko watu wazima watoto wote waleta picha zenye sura tofauti lakini kuna kitu kilifanana wote wote katika picha waliochora waliweka alama ya lavu kwamba mungu ni upendo aleluya wakaambiwa karatasi hizo hapo choreni picha ya shetani we wote walichora mwenye mapembe mwingine anatoa moto mwingine anamkia kila mmoja leta picha yake lakini swali liko pale pale hivi sisi wote ambao tuko hapa hatuwezi kujua mungu anafananaje kumbukumbu la torati sura ya nne fungu la kumi na mbili sikiliza maneno haya bwana akasema nani kutoka kati ya moto si mnakumbuka habari eh akasema nanyi kutoka kati ya moto mkasikia sauti ya maneno lakini lakini hamkuona umbo lolote sauti tu musa anawakumbusha anaambia sikalizati bwana aliongea na ninyi katikati ya moto kutoka kwenye moto mlisikia sauti ya mungu lakini sikia sauti yake mlisikia maneno yake mliyasikia lakini umbo hamkuona sikia fungu la kumi na tano hadi la kumi na katika kitabu cha torati sura ya nne fungu la kumi na tano na kumi na sita sikia maneno haya jihadharini nafsi zenu basi maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile bwana alivyosema nani kutoka kati ya moto msije mkajiharibu nafsi zenu mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote mfano wa mwanamume au wa mwanamke nawaulizeni swali mungu anafanana na mwanamume au na mwanamke eh? hana umbo hamna ndio maana hata ukisikia watu wanagombana hivi nani mwenye hak ya kuhubiri mimbarani mwenye jinsia ya kiume au ya kike kwani mungu ana umbo gani mshike mkono jirani yako mwambie kaa chonjo hivi mungu anafananaje ndio swala la msingi anasema hamkuona umbo lolote mjihadhari msije mkatengeneza kasanamu fulani mkasema mungu anafanana namna hii mjihadhari kabisa sasa ya mungu inategemea mwalimu aliyekufundisha alikufundisha mungu gani kwa mfano ukamleta hapa askari mtu ambaye amepiga vita mezeeka amekuwa kamanda kwa miaka jemadari jenerali David msuguri akageuka awe mchungaji aanze kuhubiri hapa juu atawaletea picha ya mungu mpiganaji bwana wa majeshi kamanda wa vita ndiyo picha yake aliyonayo maana anamuona alivyomuokoa vitani kila mmoja na sura yake mungu yukoje kitu cha msingi sana hiki mungu yukoje ili swali ukilijibu una majibu mengi kwenye maisha yako yohana sura ya nne fungu la na nne mungu yukoje ili akikatiza hapo seme ndio huyo hapo mungu yukoje yohana nne 24. anasema mungu ni roho nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli sasa nataka hilo fungu mlifungue wote sasa maana hitaji mlisome kwa sauti kubwa wote mlioko hapo yohana 2 kama umefika sema amina kama hujafika sema nisubiri ongeza spidi Yohana ni ishiri nataka mwisome wote kwa sauti naanza kuhesabu sasa moj m 2 twende tatu twende Ehe. Ehe. ukitaka ujue watu ambao darasa la tatu kwenye imla walikuwa wanachemsha waambie watu wasome kwa pamoja kuna wataalamu wa kudandia maneno Bala kusema mungu ni roho anasubiria tu ili ukianza roho anajua atataja roho kwa anavizia kule mbele ho oh. sikia mungu ni roho nao wanaomwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na nini nakwei ibada yako ili iwe ibada nzuri ambayo mungu anaweza kuipokea ambayo mungu anaweza kuisikia lazima iwe ni ibada ya rohoni na katika ukweli ndio maana kabla ya, ku, ya kuangalia mungu anaongeaje lazima tujue anafananaje ukiona watu wanagombania kwamba amekosea nini ilitakiwa tupige magoti kwenye hilo ombi hamjui mungu anafananaje hajajua mungu ni roho hajajua kuna watu ambao wanapiga magoti ya mwilini lakini ya rohoni hawajapiga hajajua kwamba kuna watu wamevaa sketi ndefu kanisani lakini rohoni wanavimini nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa hajajua hajajua kabisa kwamba ha haijalishi sadaka imetolewa mwishoni au imetolewa mwanzoni kilichopo ni nini roho ya mtoaji haleluya ukishaanza kuelewa hivi hutakuwa na mgogoro na taratibu za ibada mi niliwahi kwenda mahali kwenye makambi wasabato hawa hawa kabisa mpaka nilichoka nilienda kule nikashangaa naniambia mi ndio mhubiri wa siku hiyo ukaniambia nienda ukasome fungu ni nchi ya afrika tu hapa hapa nikaambia kule kwetu anaosoma fungu ni mtu mwingine wasema hapa kwetu anaesoma ni mhubiri nenda <laughs> nikaenda nikasoma na kule wanapima wale watu yani waki, kwa mfano mehubiri wa kule akija hapa kwetu anaweza akashindwa kuhubiri wow, kwa nini wao ili wajue kwamba umeelewa lazima umjibu kwa hiyo nilivyosoma fungu kwa mara ya kwanza nikashangaa nasoma fungu kuu nikashangaa ndume imesimama kule napiga sema yes wapi wale jamaa ukihubiri na, na, nilishangaa unahubiri unaongea point anasimama mtu pale katikati anakwambia rudia hiyo rudia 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 huku kwetu tumezoea ukihubiri watu ndio utakatifu lakini ukijua mungu ni roho huwezi kusumbuliwa haleluya kuna kingine walifanya siku ya wa kufunga kambi sitakisema hapa maana kwa kuwa imani yako haijakomaa unaweza ukakwazika hata mimi nilitaka ukwazika wakaniambia kaa pale utulie tunakujua kaa hapo hacha tufanye vyetu mungu atusaidie sana mungu ni roho sasa swali linakuja roho ikoje roho inafananaje sitaki nitoe majibu yangu nataka tuangalie bibilia itupatie majibu sasa naomba mnikubalie ya kwamba ili twende spidi nzuri nyie kazi yenu iwe ni kuandika ayo mafungu mtayahakikisha vizuri ili nisome kwa haraka tumekubaliana twende sasa luka 24 fungu la 37 hadi 39 anasema wakashtuka wakaogopa sana wakidhani ya kwamba wanaona roho ilikuwa ni baada ya ufufuko wa yesu yamani tuongeeni ukweli hata kama ingekuwa ni wewe ungeshtuka mmemzika mtu juzi unamkuta chumbani unafanyaje yaani mmezika kabisa unakisha mmezika kabisa juzi alafu unafika kwenye ibada tu hapa mmezika mwimbaji wenu mnamjua kabisa kabisa mnamkuta amevaa uniform, anataka kujiunga na kwayyaimbe utakuta waimbaji wanaondoka mmoja baada ndipo utajua wala wanasema popote na yesu ndio hawa au ni wengine hasa siku hiyo wanajua yesu wamekufa na wamezika habari ya kufuka kwake walikuwa wako makini sana wakashtuka wako naye ndani bibilia inasema wakashtuka wakaogopa sana wakidhani ya kwamba wanaona roho akawaambia mbona mnafadhaika naomba unitazame ni ni kufadhaika yaani maana yake ni watu ambao kukuambia wameogopa hawataki maana ni watu wazima umewahi kuvamiwa na jambazi alafu ndio baba hapo nyumbani na watoto wapo unawaza nikipiga yowe watanionaje kwa inabidi wakasan ingieni jifichnjihninjui wanivi wanajifunga wana... alo samani kaka niachie tu na watoto jamani ndugu yangu niachie ili wasiona wewe ukiomba ni mfadhaiko huo wanashangaa kumwambia yesu kimbia hawawezi kumkemea wanaogopa wapo katikati milango imefungwa pa kutorokea hakuna vijana wa kisasa wanakwambia umewekwa mtukati dirisha limefungwa huna pakutokea uko hapo hapo alafu kile kitu ambacho nakiogopa nachunga kule kitunda kuna mama mmoja ni bibi wa kikurya ameshika dini sana sasa kijana wake ameacha dini anakunywa pombe kila akija ananifuata sema mchungaji tumwombee huyu aweze kubadilika ile kijana anamwita naambia pastor mimi nimezaliwa kwenye dini kuna siku nitarudi tu siku zimeenda ah, siku moja saa kumi na moja asubuhi nakuta mwanaume huyo shup anaambia mchungaji nimekuja ngaambia vipi ubatizo baba naambia ah, ubatizo wa asubuhi asubuhi anasema kama upo niko tayari nini kimekukuta anasema ngoja nikusimulie jana nimepiga pombe zangu niko Nchip anasema ile natoka navuka kuna sehemu hapo tunaita mwanagati kule kitunda salaam naenda mwanagati nimevuka kwenye korongo hapo karibu na kitunda shule hapo anasema ile nafika kwenye korongo nikakuta ndume imekaa imekaa mwisho wa korongo na miguu iko mwisho wa korongo upande huu anasema kandivyofika tu nilivoiona hivi anasema pasta pombe zikakata Nataka wana, wa, wa, madaktari wanisaidie. Hivi walevi wanajidai au ni halisi? Anasema unajua nikahisi kama macho yangu yamevalishwa kitu cha ziada. Nikafuta namna hii. Niangalie vizuri anasema kutazama na kuta imetulia alafu imeshika sigara. Inavuta nikamuuliza, kama urefu wa hiyo ndume ni kutoka huko kuja huko. Sigara ni saizi gani? Anasema hata sikuangalia saizi ya sigara. Ehe hey, ikawaje? Anasema nikaamua kurudi kitunda shule kwa spidi anasema jamaa likaniongelesha linasema sasa ukikimbia unakimbia mpaka wapi yani kwa lugha rahisi hatua yangu moja si nimekufikia anasema mwisho nikaamua kupita chini ya miguu ya hili jamaa nikatokeza upande wa pili anasema kufika upande wa pili kuna sehemu inaitwa kibeberu anasema pombe zimekata zimekatazot anasema nikaamua kama nimepona kuona huo mzuka sijafa narudi kanisani <laughs> wanafunzi wa yesu usiwashangae wanajua wamemzika alafu wanakuta yuko hapo alafu eti anawaambia mbona mnafadhaika na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu tazameni mikono yangu na miguu yangu ya kuwa ni mimi mwenyewe swali nani wa kujitoa mahanga aende agusi unaweza kusogea hapo kuna kamuvi fulani ka klipu siui mmekaona kanasambaa mitandaoni kajamaa mmoja alichungulia eneo la makaburi kaburi liko wazi amekuta kaburi iliko wazi akasogea ile anatazama namna hii mkono ukatoka ukampiga kofi pa karudi haraka sana hatujui kweli kulikuwa na na mfu au ni mtu sisi hatujui nani ajitoe mhanga aende kugusa huo mwili kila siku mnamsema tomaso ni mbaya lakini ndiye wa kwanza haleluya sikia sasa anasema tazameni mikono yangu na miguu yangu ya kuwa ni mimi mwenyewe sikia Nishikeni shikeni shike, ni mwone kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo umesikia vizuri roho haina mwili wala nini mifupa sura ya mungu inamaanisha mwili wa ndani wa mwanadamu unaotofautishwa na mwili wa nje anasema sija kuelewa yaani wewe hapo ulipo kuna wewe ndani na kuna wewe nje ni vitu viwili tofauti tunaposema wewe umeumbwa kwa sura ya mungu na mfano wa mungu sio katika mwili wako ni katika roho yako haleluya ndio sababu hata ukienda kuzika mtu sijawahi kusikia hata siku moja watu ambao hawatumii hili neno kama maiti imechelewa wanakwambia mwili wa marehemu umechelewa niko sawa haya alebu njio mmoja tu sikuulizi swali nataka kutolea tu mfano tu haraka haraka na dakika kumi na nne hivi hapa unataka uje huko mbele ni sawa tu nani ajue huenda ukawa pasta miaka ijayo haya huyu bwana anaitwa nani huyu eh? kocha Papi, au kocha haya <laughs> nimeshika nini jamani cha nani cha kocha la nani wa nani la nani huyo kocha ni nani ambaye vitu vyote hivi ni vya kwake rudi mmeshaanza kuelewa kwamba kuna mwingine anayemiliki hivyo vitu lakini huyo mwingine hawezi kuonekana maana roho haina mifupa na mwili haleluya yaani wewe navyokuona hapo kuna wewe nayekuona nje lakini kuna wewe ndani kwa nje tuna usanii mwingi lakini kwa ndani tuna uhalisia nje usanii sio kila mtu aliyefumba macho anaomba unaweza ukasema pasta ni, ukitaka nikuelewe vizuri nipe ushahidi wa kimaandiko ya kwamba mimi niko mara mbili na kupa ushahidi andika wakorinto wa kwanza sura ya kumi na tano fungu la na nne andika paulo anasema hivi hupandwa wa mwili uh, hupandwa mwili wa asili hufufuliwa mwili wa roho umeisikia hiyo narudia tena hupandwa mwili wa asili hufufuliwa mwili wa roho sikia sentensi inayofuata ikiwa uko mwili wa asili na wa roho pia uko aleluya sikia sasa ntakupa ushahidi wa kutosha mpaka tufunge utanielewa vizuri na kuuliza swali wewe hapo ulipo unapokasirika uso ndio unaouma au ni ndani matokeo tunayaona wapi alivyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo nje mungu atusaidie sana na hata kama ukajidai unaleta usanii kuna siku halisia tutakufahamu tu ndio maana hawa mabinti na wavulana ambao wanaingia kwenye uchumba miezi mitatu wanaingia kwenye ndoa nawahurumia sana ni rahisi kwenda na msanii miezi mitatu akakufanyia usanii wote na kuna wasanii wazuri wanaenda mpaka miezi sita kuna wasanii wanaweza kwenda mpaka mwaka siku mkiingia kwenye ndoa ndipo makucha yanatoka utaanza kuona rangi halisi ni bora kuchelewa kuliko kuwahi uumie hata hivyo mtu anakwambia nimechelewa kuoa nimechelewa kuolewa huwa nawauliza unawahi wapi ukisema nimechelewa kuna mahali unawahi wapi pata mtu sahihi haleluya maana mtu halisi sio nje ni wapi dani sikiliza hii kwenye kitabu cha yohana sura ya tatu fungu la sita yesu anatofautisha vitu hivi viwili anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni nini ni roho ni vitu viwili tofauti kuna mwanamitindo mmoja kule australia ni mwanadada mwanamitindo mzuri kabisa yuko safi kabisa mwanamitindo aliolewa na jamaa mmoja mwenye pesa zake sikia huyu mwanamitindo ni ni mtu maarufu kule australia ambaye katika matukio ya kibiashara wakihitaji kufanya biashara makampuni lazima wanamtumia yeye sasa akapata ajali ya moto akaungua asilimia Sabini na ya mwili wake sio yule binti ambaye alikuwa anavutia tena ukimwona wakati huo akikatiza barabarani huwezi kujua ndio yeye ameharibika kabisa kabisa kila kitu nywele zimekwenda oso umeharibika macho yameungua kuisha kabisa wakajaribu kubandika bandika ngozi za bandia ili shindikana ameharibika siku moja pakawa na sherehe kubwa australia mume wake akaalikwa mume wake ni mtu maarufu na yeye anaheshimika wakamtandikia zulia jekundu akawa anaingia watu wanasubiria waone atakuja na mke yupi kijana mtanashati kama yule anayejulikana kama yule mwenye fedha kama yule leo anakwenda na nani waandishi wa habari wamesubiria kamera zimetegwa wakashtuka anaposhuka kwenye gari amemshika mkono yule mwanadada aliyeungua asilimia sabini na tano hatamaniki lakini ndiye amemshika mkono anaingia naye kwenye sherehe baadaye sherehe ikaisha wakatoka waandishi wa kumhoji ule jamaa maswali wakaambia vipi unaonaje sherehe leo akasema ni nzuri sana asema lakini tukulize swali hutajisikia vibaya sema uliza lolote lile akasema la kwanza imekuwaje leo umekuja No. le jamaa katabasaamu akaambia nilijua mtaniuliza hivyo lakini nataka kuambia nilioa roho yake sikuoa mwili wake kilichoungua ni mwili ila roho iko pale pale hili ni gumu kwa kijana kuelewa. kwamba unaweza ukaoa mwili mzuri ukaoa roho mbaya nipungie mkono kama unaanza kunielewa hapo lazima uelewe kabisa ya kwamba kuna vitu viwili tofauti bibilia inasema kilichozaliwa kwa mwili ni nini mwili kilichozaliwa kwa roho ni nini ni roho asa unisikilize hapa ikusaidie hii mwili wako wewe umezaliwa na baba yako na mama yako lakini roho yako wewe umezaliwa na mungu ndio maana sharti la kwanza kabisa ili uweze kumsikia mungu lazima uzaliwe mara ya ngapi mara ya pili mara ya pili sasa tumeanza kupata uelewa mzuri wa mungu jinsi yalivyo kwamba mungu yeye ni roho warumi nane kumi na sita bibilia inasema na roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa mungu roho wa mungu hawezi kuongea na mwili wako roho wa mungu anaongea na roho yako sasa inakuwaje huwezi kuelewa napokwenda kumalizia nataka nikupe hinti chache ambazo tunaanza kuzigusa sikiliza je umewahi kuamka asubuhi siku moja unajisikia una huzuni bila sababu naongea mm? na watu au na binadamu umewahi kujikuta siku moja huzuni inadumu karibia siku tatu nne tano alafu baada ya hapo kuna msiba unatokea wa ndugu wa karibu lit ungelijua ni messe unaletewa huenda kuna hatua ungechukua na vingine huenda visingetokea je umewahi kuota ndoto zinazofanana mara mbili au mara tatu ukikuta ndoto inajirudia ina ujumbe kuna njia nyingi mungu ambazo anatumia kuongea na sisi tatizo ni kwamba sisi hatuelewi unaweza ukauliza mchungaji kwa nini hatuelewi sababu ziko nyingi huenda hujazaliwa mara ya pili au huenda umezaliwa mara ya pili lakini roho yako bado ni toleo la zamani wakati roho mtakatifu anatumia anatumia Samsung S10 wewe unatumia nokia ya tochi kwenye roho na kumi nimeagiza ya kwangu nayo hiyo moja na kumi sikia na hizi simu zetu hizi za tunaita mulika mwizi hizi ndogondogo hizi ukachukua ujumbe wa picha ukautoa kwenye simu ya kisasa simu janja ukatuma ule ujumbe kwenye simu ile mulika mwizi sikia majibu atakayotokea pale this message ujumbe huu hauwezi kusomeka asa unisikie kuna wakati mungu amekutumia message kibao lakini kwa sababu unatumia roho toleo la zamani umeshindwa kumwelewa unasikia mtu anakuambia nimekutana na mtu fulani kazini kazinie imekuwaje tumesalimia hajawahi kunikosea kitu anajaribu kuwa rafiki yangu lakini kila nikijaribu kumruhusu nasikia sina amani moyoni lakini hajanikosea kitu kuna message unapewa liti ungelijua naongea na watu ambao kuna watu walikuja maishani mwenu wakawaumiza lakini ukikaa chini ukitulia mungu alikutumia ujumbe ila ulipuuza naongea na watu ambao hivi tunavyoongea upo kwenye ndoa shungu na huwezi kutoka nikwambie huwezi kutoka kwa nini kwa kwasabibilia imesema huwezi kutoa talaka isipokuwa ni kwa kosa la uashirati na hata hilo umeambiwa samehe saba mara sabini lakini kama ungelimsikia mungu mwanzoni usingeingia kwenye hiyo ndoa ambayo leo inakusumbua najua unaniuliza mchungaji sasa kama siwezi kutoka na nimeingia mkataba nifanyeje na nilipuuza sauti ya mungu nakupa ushauri wa bure piga magoti omba neema ya kukaa hapo bila kuharibiwa mshike mkono jirani yako mwambie imeze hata kama ni chungu lit ungelisikia sauti ya mungu katika biashara yako katika maisha yako kuna vitu ambavyo vimekupata hivyo vitu visingekupata na nikuambie hubiri ambalo linagusa ni hubiri ambalo limemgusa na mhubiri mwenyewe hata mimi naongea na, na ninyi sikufikia hivi kwa usiku mmoja hata mimi nilikumbana na vituko kuna wakati mungu aliongea na mimi sikumsikia na kwa kuwa sikumsikia na sikumwelewa nikapata majanga mengine aliniumiza mengine alinitesa lait ninge limsikia mungu nisingelingia hasara zingine ambazo niliingia lakini kwa sababu tu mungu alinipa nee yake nikaanza kumwelewa tangu nianze kumsikiliza nimeepuka hatari kuliko hapo mwanzo unaweza ukasema pasta ina maana sahivi huzipati kabisa hapana sio kwamba sizipati kwenye kuisikia sauti ya mungu hakuna ambaye amefika asilimia mia moja hata mimi naendelea kujifunza kila siku natamani na wewe ujifunze naomba tusimame tunaanza kuchambua vizuri maeneo ya kusimama vizuizi ambavyo vinazuia na baadaye utaanza kuangalia ni njia gani mungu anazotumia ili kuongea na sisi lakini kabla ya kuomba kwa wale wote walioko hapa na wanaotufuatilia kwa umbali naanza nao walioko hapa ikiwa uko hapa unasema mchungaji kabla kambi hili halijafungwa mimi nimeanza kusikia sauti ya mungu hapa nahitaji kubatizwa naomba unyoshe mkono wako mahali ulipo bila kuogopa maana hujui ya kesho unasema mchungaji ubatizo ukitokea niko tayari kubatizwa nyosha mkono wako bila kujali mtu yeyote asante sana rafiki nyosha mkono wako je kuna mtu mwingine nyosha mkono wako nikuone kuna yule pale nimemwona kuna yule pale kuna yule pale kuna yule pale nyosha mkono wako tuna ubatizo siku ya ijumaa hacha kusikia sauti za watu sikia sauti ya mungu inayosema nawe nyosha mkono wako nyosha mkono wako nyosha mkono wako popote ulipo nyosha mkono wako unasema niko tayari kubatizwa wakati wa makambi haya nyosha mkono wako na we ambao unatufuatilia ukiwa mbali kwa njia ya televishen nina wito kwa ajili yako ikiwa umekubali kumpokea kristo yesu kuwa bwana na mwokozi wa maisha yako popote ulipo tafuta kanisa la wadventista wa sabato nenda ukajitambulishe jitoe watakupokea watakuelekeza na utapata ubatizo mungu akubariki sana fumba macho tunapokwenda kuomba sasa baba yetu na mungu wetu mtakatifu asante sana kwa neema yako leo tumejua we ni roho na sisi pia ndani yetu umetuumba tukiwa roho tusaidie ili tuweze kuisikia sauti yako wote waliojitoa kwa ubatizo popote walipo wabatize kwa roho mtakatifu asante kwa ajili ya wote waliofika katika mkutano huu na wale ambao wanasikia wakiwa mbali ikiwa kuna yeyote mwenye msongo wa mawazo msongo wa mawazo uondoke kuanzia sasa kwa jina la yesu kristo yeyote ambaye ni mgonjwa akiwa hapa au akiwa mbali apokee uponyaji ndani ya sekunde hii sasa hivi kwa utukufu wa jina la yesu asante maana umesikia na utatenda kwa jina lako yesu tumeomba na kuamini amen